Aya tusalimiane bwana asifiwe. Mheshimiwa naibu wa rais. Sisi watu wa Narok tunakukaribisha Narok. Naibu wa rais, kwa hii safari ambayo umeanza, tulikuambia kama Narok County sisi tuko na wewe bamba kwa bamba. Nataka kuambia nyinyi watu wa Motio, hii safari, na nashukuru Mungu kwa sababu tulikuja mapema na naona tumekusanyika hapa, na najua watu wa Motio tunampenda naibu wa rais. Hebu nionyeshe kwa mkono kama unampenda naibu wa rais. Asanteni sana. Naibu wa rais yangu nimechache sana. Nikipenda tu kusema hivi ya kwamba you are being isolated in this country because of your vision. People are telling us that there is a vast this and this, but the hustler nation is united because hustler cut across this country. Na nilikuwa nauliza ngeno, kuna mtu anaitongo Urburugwai, na ananiambia inaitwa kwa Gale Urburugwai.